Yaani mwanangu, mtu anaona gari chafu analitega mtoni, linanyesha wewe. Fika nyumbani anambia mke wake, hebu lifute fute hapa. Lifuta fute pale. Tutaishi tukibishi, hamna shida. Sasa njoo kutuongee. Unaelewa? Njoo bwana tuongee huku. Wewe vipi mpaka kazini ndugu yangu nakuja? Mbona kupiga simu haipatikani ndoni? Nilikuwa na kazi kidogo pale, nimeshaosha makapeti ya watu pale. Ndio zime simu? Simu yangu iko hewani labda mtandao, alafu mimi nikwambia leo lazima nije. Shida ni? Lazima uje. Mbona sasa nakupiga simu haipatikani, shida iko wapi? Nimekuja tu kula cha mchana. Kuja tu kula cha mchana. Oh, mimi kwani ni wa kwako, naenda wapi? Mimi wa kwako tu. Wewe uone kama unachelewa. Sikia, kuna issue tunamalizia hapa. Mimi leo usiku nakuja kulala. Sawa. Sawa, usichelewe lakini. Anaishi. Juma. Hivi mwanamke huyo sio mara moja, bali mimi namuona anakuja kuja. Kwa ukoje naye yani wewe? Ofisi yangu mimi nakwambia napiga sana. Shaumiza sana. Yaani imefikia kipindi mpaka nalala kwake. Shapazoea kwa. Ah? Ni manzi yangu yani kwa sasa hivi. Kuna mambo kibao yalikuwa yanatokea hapa. Siku tulipasua mpira wa watu hapo. Endi alitoa hela. Ana hela kidogo. Sikia nikwambie kitu. Nataka nikushauri mdogo wangu. Hawa wanawake wazuri wazuri na wana wote mjini hapa. Hawa wanahudumiwa huyo. Sio kama yuko single. Sasa wewe unayangaika wewe Juma. Mna mimi nimeshalala mpaka kwake, sijai kuona hata picha ya mwanaume. Kwani na ubako unafikiri kwa bwana pesa? Yaani wewe mwenyewe hapo kanalala kaja kaleta malalamishi kwamba simu sipokee. Unaona simu niliweka wapi sio? Simu imezima, ndio maana demu kaja. Yaani demu akinikosa hewani anajua nimechepuka zima aje. Mimi nakusii tena. Mimi mkubwa mwenzako. Ama demu. Chana nao mwanangu. Au sio mimi niko ndani basi. Chana nao. Malaya tu hao. Mimi nakurekodi ya mwisho mwisho ukiwa bado mzima. Watakachokufanya na kuwa na picha yako. Shenzi. Uja kubaki kwa zakili kae sawa. Kwema huko? Kwema, sijui wewe. Safi, nilikuwa nakuja kwako. Kwa hiyo vipi? Sio mbaya, tumekutana njiani. Imekuwa vizuri. Mm-hmm. Ila mimi nilikuwa na shida moja. Shida gani? Kuhusu kile tulichokiongea. Kwa hiyo ndo nimekuja. Sio ile jambo letu hilo. Sawa. Ila leo siku ya Ijumaa sisi waganga huaga tufanyange kazi. Okay. Mimi nataka muongeane hapo kilingeni kwangu, ungenikosa. Ndio imefanya vizuri kukukuta. Kwa hilo unabidi ujipongeze bwana. Asante. Sasa akijaribika kitu kwa sababu jambo lako ni dogo sana. Mimi kama mimi na imani nitalimaliza hapa hapa. Nitashukuru. Kwa sababu sisi waga mimi kama mimi natembeaga na nani? Natembeaga na zana. Sasa nitakupa hiyo dawa. Inabidi utekeleze masharti kwa umakini sana. Sawa. Usikosee bwana, kamata hiyo dawa. Umeona hiyo dawa? Yuda nimekupa, inabidi uipake kwa bibi. Sawa. Shansom. Na ukishaipaka hiyo dawa, huyo mwanaume ambaye unaenda kuseksi naye, hakikisha anampitia na mdogo wako Adamu wa kike. Mdogo wangu Adamu? Ndio. Tena hiyo dawa ina nguvu kweli kweli. Na imani ukiifanya kabisa kwa inavyostahili, mambo yako yataenda hivi. Huyo mwanaume utamcontrol tu. Kama PlayStation, una control logi huku, logi huku. Umeelewa? Sawa, nimekuelewa. Utafanya hivyo. Inabidi ufanye hivyo. Yaani ufanye ujitahidi dada. Asante. Haya, poa poa. Haya. Asante. Sawa, vipi ujaenda masjidi leo Ijumaa bwana? Haya, poa. Mwambie dadangu. Unajua mimi ni mkoni mahusiano na Juma.
kuosha magari. Sawa, naelewa dada. Lakini ninapomuona Juma hana hata chimbichimbi ya kunipenda mimi. Kwa hiyo nikachukua maamuzi. Nikaenda kwa mganga ili ngonipewe dawa ili Juma aweze kunipenda. Dada yangu, umefikia hadi kwa mganga kweli? Sasa ningefanyaje? Kama mtu anipende ningefanyaje? Huoni kama ni hatari hiyo? Si hatari, ni nzuri kwangu mimi. Lakini pia nimepewa dawa. Dawa yenyewe ina masharti. Masharti yapi tena? Sampo unashtuka kama ndio umepewa. Haya, nakusikiliza dadangu. Masharti yake ni kwamba nimeambiwa ninapompa hiyo dawa anatakiwa atembee na mdogo wangu mimi wa damu. Makubwa, haya mdogo wako wa damu mwingine yupi tofauti na mimi? Sasa si ndio wewe? Ah, dada, mimi siwezi. Siwezi. Tena nikwambie kweli, siwezi. Si unanielewa? Siwezi. Hivi mimi kweli nikatembea na shemeji yangu? Huoni? Huoni kama yani unanidhalilisha? Eh? Wewe juzi si umetoka kuachwa, wewe nikakusaidia urudi kwa mumeo. Kwa sababu mpenzi wako asokuwa na kazi wala hana chochote ana mbele wala nyuma. Sasa dadangu, mimi wa kushare mume mmoja pamoja na wewe? Eh? Kwani ni kila siku? Hata kama kwa lisali moja, hata kwa dakika tano tu siwezi. Bwana mdogo wangu, sio vizuri. Unajua maisha yenyewe hapa mjini. Tumetoka huko kijijini, hatuna mbele wala nyuma. Nimempata mume ndio yule pale. Unavyojua dadako nina gundu kama nini? Sasa nimempata yule tena, nataka ndugu yangu mimi niendelee kubaki single. Lakini dada yangu, uone kama ni vibaya. Hata kama ni vibaya, lakini naomba unisaidie. Kwa hilo utaweza kuomba tena msaada kwako. Dada ni ngumu. Mdogo wangu, naomba unisaidie, nitakupa chochote basi mdogo wangu, sawa? Sawa dada, nitajitahidi, lakini ni mtihani mkubwa hicho. Kweli dadangu. Pata nguo. Ah, sawa, ngoja mimi niendelee na shughuli zangu na shevi wangu. Ah, dada. Kwa hiyo ndio. Alo. Mambo. Poa, uko wapi? Unaweza kaja leo? Basi njoo, kuna zawadi nimekuwekea. Sawa, usichelewe basi. Sawa. Chai utakuja kunywa huko. Niache niende nyumbani kwa mama. Yamenishinda, niache niende salama. Oh yeah, yeah, yeah. Salama. Dada, nimemkuta dada. Dada yupo shemu wangu. Asante. Kipi sasa? Hamna shida shemeji yangu. Hebu toa mkono basi. Mimi sijaelewa unanishika kwa sababu gani bwana. Alafu kaniambia ni wapi kwa chai. Mimi nakuelewa sana shemu wangu. Wewe acha masiara shemeji. Fanya hivyo shemu wangu. Mimi nakuelewa sana. Alafu najua nini. Sometimes dada anatoka kuona kwa mwenyewe bodi nini. Nitajeta ukija unakuja kunielewaza. Si unajua tena. Alafu haina shida kwa sababu hata majirani walioko hapa wanajua wewe unatoka na dadangu. Kwa hata ukija hata yani hata hisi chochote kile. Wafanya hivyo nisaidie please. Anyway, kwa sababu mimi mwenyewe nimeumbwa hivyo, yani kwamba kumkataa mwanamke ni kitu ambacho siwezi kabisa. Yani mwanamke kama katoka moyoni mwake mwenyewe maneno yanamtoka. Kwamba mimi nitokee yani from nowhere tu nikatae. Yani inakuwa kwanza ni uchizi. Anyway, kwa sababu dada yako yeye ndiye kaniita. Mimi nimekuelewa na najua unayoongea kweli ni hisia zinatoka moyoni. Basi nitafurahi kwa hivyo. Mimi ngoja nimuone dada yako, alafu mimi nikishamalizana naye, mijioni nitakupigia uje same, sawa? Sawa, nitafurahi. Yani uko wenu jamani, yani napenda. Na sisi tumeumbwa kuwahudumia kwa kweli. Mimi nitahakikisha nitakunyosha wewe, nitamnyosha dadako. Yaani hakuna chochote kitachotokea tofauti. Sawa. Bibi upo hapo? Yupo. Basi wahi kamwana.